nimekuwa kwa siasa kwa muda mrefu, the longest. Hii kaunti zote za Mount Kenya ni Kiraitu Muronge peke yake na Martha Karua wamekuwa kwa siasa miaka mingi kuniliko. Uhuru Kenyatta amefukuta pale na tumeketi na Ruto. Kwa hivyo tumejionea mengi. Maiki kahi kogi kamu mwimi katake nyo kuileta. Tumesikia mengi na tumeyaona. We have gone through hell. Through fire kila kitu. 2000 years ago. Between Emperor Nero and Caesar and the apostles who be remembered. Today they were there, they persecuted the apostles. Today, that is why you have a church. It is not Nero, it is not Caesar, it is the apostles. Na kwa hivyo sisi tumekaa. Kwa sababu ukijiuliza kwa nini tunasosana ndugu zangu? Why are we fighting as a community? We brought in this community together, tukaunga bus tukaleta GNU na tukakubaliana let our people unite. Tukaongea na Uhuru Kenyatta na Kiraitu for many hours. And that is why I want to remind the president. The day my name disappeared, because I have to say he has fired me. I said clearly, for every action, there will be reaction. One thing ambaye hatutakubalia rais afanye ni atusukume kwa kona, alafu aendelee kutuharibia majina. That will not happen. That cannot happen in the church. Wewe ni kusukume, you never gave reasons why you fired me. Now you want to insinuate that I didn't perform. This government has performance contracts. Every minister has a performance contract. And they are praises. If I never performed, the ministers are there. He can show us. Wewe mwenye ulienda state house, ulienda opening hii bunge wakati ya state address ya nation. Ukasema vizuri that in agriculture, big four, there is nothing else you can do for now. You can only lay foundation. That foundation you require. I gave you agriculture sector growth and salvation strategy.